di rumah. Mbingu nchi vyote vijazavyo, kwa siku sita kazi ilitimia. Siku ya saba Mungu kapumzika, akaagiza tuikumbuke, tuitakase, tusitende yatupendezayo. Siku ya sabato, siku takatifu, tujifurahishe miguuni pa Yesu. Ndugu yangu, hebu sikiliza chani mwetu, tutende kazi zetu kwa siku sita. Siku sita, siku ya saba sote tupumzike. Sabato, kumbuka umbaji. Pumzika sabato, ujue ni Bwana. Pumzika sabato.